Ujumbe wetu leo ni kutafuta utukufu wa Mungu. Imana inakuwa ni kimenyezo lime na lime. Mungu anaweza kuonyesha ishara mara moja mara. Kulia kushoyo kuyumvira. Ili ukaweze kufikiri. Unaalicho kimenyezo kipi? Utazame ishara ile inasema nini? Imenyezo gani tunaiona? Ishara mara nyingi tunaziona. Yesu shimecha. Bwana sifiwe. Akimani mshaka yuko kuingira na katoli. Lakini Mungu anataka wewe ukafuate hata kidogo. Kugira nguvu hii mlicho hija hicho kimenyezo limedumirani. Ili ukajue kiliomo nyuma ya ishara ile. Yumo na kuingira nye kimenyezo. Mtu anapofuata ishara, ukengere imani katoya. Ukimkaribia Mungu kidogo, usitani imani mazo kuegea. Unapata kwamba Mungu ameshakukaribia. Uwa mungingo ukomisu mbavyozi. Azo mbamari mkitu tuchisho mbavyozi. Aketie mahali pasili paki aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Yesu shimo chana. Amen. Akesi tunasenga Mungu huyo. Mara nyingi tunaomba katika mfano huu. Ni maana kukwaje kiwazo? Tunakaribia Mungu kwa sababu kuna shida. Kombe sana. Kuna shida ya kushtua. Ukajitangua kufuata kuipito za kurondera imani. Unaanza kujifunza kutafuta Mungu. Ni vizuri. Ndiyo ni vizuri. Kumbe kuidiricho hii. Lakini sio kama ukafanye katika wakati huu. Kurondera imani. Ndio. Inakubidi ukatafute Mungu. Kurondera imani kiwazo kitaraza. Ukatafute Mungu bila changamoto moja kama ingilishuti. Sio ni ngo arahama kana zakara wangu Zakayo. Alimuita akasema Zakayo. Gururu kavua ugunyeni. Shuka kwa upesi sasa. Usije ni vile hindo tu. Mambo yamebadilika sasa. Mungu sija kurara iwawe. Leo ni chalala kwako. Yesu shimo chana. Amen. Niko na ubiembo, yote inambo kurondera imani. Ndio nimewaeleza unapopiga hatua. Yote inambo kurondera ubiza bila. Unapita hatua ukitafuta uso wa Mungu. Mungu maana naita hindi nambo kwa kuegera. Mungu naye anapiga hatua kuja kukukaribia. Haiko niko na kugira ngo. Lakini nakueleza hainyunyishi shane. Kuna faida nyingi sana. Kurondera ubiza bila. Kutafuta utukufu wa Mungu. Yetu kwa kurondera ubiza bima. Tukisema kutafuta utukufu wa Mungu, kurondera imani ugayo. Ni kutafuta Mungu mwenyewe. Kwa imani ugayo ni imani ubiza. Kwa sababu Mungu mwenyewe ni Mungu wa utukufu. Ukiona kuondugiza ubimana taishikilie. Huwezi ukaona utukufu wa Mungu bila kumkaribia. Yesu shimo chana. Amen. Kimshoka. Haiwezekani. Mungu anapojidhihirisha kwako, imani kuingie. Mungu anapojitambulisha kwako, uzima ugawanyika. Maisha yako yanabadilika. Yesu shimo chana. Bwana sifiwe. Kuingia vyoneni. Kujitambulisha kwako peke yake, uzima ugawanyika. Maisha yako yanabadilika. Wewe imani ya kukuingia. Kwa sababu akisha kujitambulisha, umenyanyugana nayo. Unajua namna ya kutembea naye. Ndio endelea kupigwazo giza kizoroza. Ukingoja changamoto ikuje, ndio itakuja. Wewe imani yake ni kuyeke. Sababu Mungu akona sababu. Alikiwa tutaanza kiteuli imani. Kuna shida itakuja na ni Mungu mwenyewe ameruhusu. Ya mwanangu yaliye niko kama kukaeke. Yeye akaone kwamba utamkao mtafute. Aiko ni kule kugendo kwa. Lakini haitakani iwe hivyo. Hallelujah. Amen. Unyavya. Mwenye dambi ashabuye kumogororosi anaweza badilika kuwa mteule akona karoroga toya. Hiyo ni mfano mdogo mmoja. Mwenye ashabuye kumogororosi mwenye dambi anaweza badilika kuwa mcha Mungu. Uko niko kuegera imani. Hiyo ndio kukaribia Mungu. Hallelujah. Amen. Akijovyos. Lakini hayo yote zakara wangu kuliko sadakini kuegera Yesu. Zakara akasema ninahitaji kumkaribia Yesu. Kumuonea. Ninataka kumuona ana kwa ana. Yesu shimicha. Amen. Nani nikikuwe ni nambali. Basho mtambi ya mana. Yeah.
Yes, I should Amen. So that is Tunga, is the Moita no Kanye. So Tayenda Kuingia Badia Hadith in Bali Bali. Ogango Nasu to show Kuigi Akubandi. In Nasu to Kachifon, the Kawi. I Mirango, if that is of Joseph. Sio Kamba Kira Mandiko. Well, Mr. Tonjakera. Kwanzia Gano Lakale. Nivishing and I. Yotan Yushuda. Mirango together to Jirao. In Nasu to Kapata Kuchifonza. Not to one again to get to Genda Guru. Nasu to Kaweza Kuana Jesu to Nazaneta Katika Maisha. Tutaanzia kwa kitabu cha Kutoka sura yake ya 3 aya ya kwanza. Ujumbe wetu leo ni kutafuta utukufu wa Mungu. Nikasome. Abango icho gihe Mose yaragira umukuku w'inama za Yetiro sebukwe. Umwerezi w'Midiani. Aturukiriza umukuku hirya y'ubugaragwa ashika ku musozi w'Imana Yorebu. Umumarayika w'Uhoraho amubonekera ari mu rubura rw'umuriro uva hagati mu gisaka cy'amahwa. Aritegereza abona icyo gisaka cyakamo umuriro ariko nticyashya. Maze arivuganya ati "Hinge ngikame ndabe kajya katabonetse menye igituma igisaka kidasha." Uhoraho abonye yuko akikamishwa no kubiraba Imana imuhamagara iri hagati muri icyo gisaka iti "Mose Mose" aritaba ati "Sabwe" iramubarira iti "Reka kwegera hano kandi kura inkweto zawe kuko aho hantu uhagaze arahera." Inasema basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yetro mkwewe kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Tatu, Musa akasema nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame Mungu, akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, "Musa, Musa." Akasema, "Mimi hapa." Tano, naye akasema, "Usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu." Sita, tena akasema, "Mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo." Musa akapicha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Tumesikia hadithi hii. Kinatungira urugezo kwa mbele kurondera ubwiza bw'Imana. Inaeleza hatua ya kwanza kutafuta. Mose yabonye gisaka kiko kirasha. Musa aliona kichaka kinapo. Alipo yeye aona si ndio sangwe. Lakini aliona sio kawaida. Wewe ngo yabonye hicho gisaka kisha aliko kidashora kuelegetera. Aliona kijiti kile kinawaka moto lakini hakiteketei. Alivuganya kile kangeenda kurawa kija kilimo. Akawaambia moyoni mwake kwamba ataenda atazame maono gani. Karibu rusanzwe karibu nyenye. Kwa maana sio moto wa kawaida ambao amezoea. Imani manze kuona yuko akikamye kurawa ivya hivyo. Mungu alipotazama Musa na karibia kutazama ni kitu gani pale. Omanya ngo yumvishwiri muhamagara. Alisikia sauti inavyomuita. Yesu shimo chana. Bwana sifiwe. Kwa inatungi hiki. Inamaanisha nini? Imana inakweli kikimenyeso limwe na limwe. Mungu anaweza kuonesha ishara mara moja mara moja. Ili ukaweze kufikiri. Unaoicho kimenyesha kukiri. Utazame ishara ile inasema nini? Imenyetokea kitu tunaiona. Ishara mara nyingi tunaziona. Yesu shimcha. Bwana sifiwe. Akimani mshaka yuko kuingira na katoli. Lakini Mungu anataka wewe ukafuate hata kidogo. Kugira ngo wenyewe mlicho hija hicho kimenyesha ile ndio ndani. Ili ukajue kiliomo nyuma ya ishara ile. Yesu shimcha. Bwana sifiwe. Atuona tu ni tanga za dhisi. Tunaweza fanya miujiza mingi. Muzi na mgaoni utangaza dhisi. Katika maisha yako unaona miujiza mingi. Kila pia silimbe nye simani guha. Yale yote ni ishara Mungu anavyokupea. Kugira ushore kurenga nje katoe. Ili ukaweze kufika hatua. Kwa uchawi na hara wa ivuna. Hata kwa kitabu cha Ayubu kuna mahali. Anakuambia wanangoviaji imani. Akasema hata wanavyomsahau Mungu. Kishia makano kikiwazo.
anaweka changamoto kugiango mtu mwingi amekuburili yibaze ili mtu anapolala katika malazi yake akapate kuvijia mtu mmoja mwingi yeso imani tanga hiyo ni moja wapo ishara Mungu anatoa hizo kwa huyu atakuyemenyesha imani sio hata wewe yeye umewahi fikiria kuhusu ishara hizo changu bila kuko nyenye wala unaachilia tu alikona kidima nereka neuzi yesa shime changu wana simu uija kula wala kuyemenyesha ishimani kwa kubira enda uchunguze katika ishara ujue ni nini Mungu anataka kusimulia yesa shime changu amen kila tumia mkuvimani kile mwino biblia inaeleza tangu Mungu alipoumba kila kitu ishize ungo imenyesha aliweka ishara yo tumawa nuhiyu vya kuronderima ambazo nitakuwa chanzo chake watu kutafuta ishize ungo ijuru yejuru aliweka mbingu katika anga aliweka nyota na Jinsi tutorina kutona kuharendi Hata kama tuwezi eleza kile chuta Kuna mununueta shere kuyumbi Hili kila mtu akapate kufikili Akuike nche kumisa wengo iwi nimezika Akafate ishala hiyo ajue iki tukikona magani Yesa shimicha Amen Hallelujah Amen Mosti lero mwa akuike nche kumisa woye Musa sasa akafate ishala liye yona Koyeke legatoya Alipo kalimia kilogo Hallelujah. Amen. Imana ngo ilaungira ngo nao nyendo hagaze. Mungu alimwambia hata kama umesimama hapo. Na hera. Ni pahali patakatifu. Yesa shimo changu. Amen. Yumo na kuikiranye ikimenyetso. Mtu anapofuata ishara, ukengere imana katoya. Ukimkaribia Mungu kidogo, usani imana mazo kuegea. Unapata kama Mungu ameshakukaribia. Bila tumia mitao yako huo. Unaposoma katika kitabu cha Yakobo, Yakobo hija ya Waebrayo, kule ni kitabu cha Waebrayo. Ukipita kitabu cha Waebrania. Arawango Mwenye imani nayo izoegea. Inaeleza kwamba karibieni Mungu hata atakaribia. Ijeto tena mko kwenye imani. Unapopiga hatua ya kumkaribia Mungu. Imani nayo hata inambo kwenye jinsi ungila mkwenye. Hata Mungu anapiga hatua nyingi ndipo sana naye akakukaribia. Mani bila Musa ngo anawagaza na hera. Mungu akamwambia Musa pahali umesimama pale kunyaki sasa. Alikuwa hajafikia katika kijiji kile. Ukina imani kwa gariba mazao kuikuzao. Utukufu wa Mungu likume tanda pale. Yesa shimo cha. Amen. Hallelujah. Amen. Elia mwanzo kushika mkiwanda chera. Alikuwa amefika pahali patakatifu. Imani yashaka tuegere. Mungu anataka tukamkaribie. Tunataka kujumba neza kuegera wanu era ichalicho. Tutaenda kusikia kufikia pahali patakatifu ni nini? Yesa shimo cha. Amen. Hallelujah. Amen. Katusome Zaburi irongo. Chenda na rimwe. Wacha tusome Zaburi 91. Haiki baba uweka to. Kuna kitu tunataka ukasikie. Tutasoma mlongo wa pili nyingine. Tutasoma aya ya kwanza peke yake. Zaburi 91 na ile mlongo wa mbele. Zaburi 91 aya ya kwanza. Uwa mungigo weko isumba vyose. Aketie pahali pata pasili azo kwa marimo kitutu chisho wa vyose. Inasema aketie mahali pasili pake aliye juu atakaa katika kuvuli wake mwenyezi. Uwa mungigo weko isumba vyose. Azo kwa marimo kitutu chisho wa vyose. Aketie mahali pasili pake aliye juu atakaa katika uvuli wake mwenyezi. Rangu mbisa mazina wili imana. Tumesikia majina mawili yake Mungu. Imana isumba vyose. Aliye juu. Kumbisa mbani imani shora vyose. Na Mungu mweza yote. Yesa shimo changu. Amen. Akeshi tukwenye imana ni imani shora vyose. Mara mingi tunamkaribia Mungu kama mweza yote. Kenji chani. Mara nyingi. Kwenye imana ni imani shora vyose. Tunamkaribia Mungu kama Mungu mweza yote. Kukina mkitu shora vyose. Ili akautuweze yote. Alipa hili ni wangalikobe. Lakini kuna siri nyingine. Nguwa mungigo kwa isumba vyose. Aketie pahali pasili pake mwenye. Yewege imana kwa imani sumba vyose. Unapakaribia Mungu kama mweza yote. Yewege imana kwa kuishuwa hino. Unapakaribia Mungu kitaka kumuinu. Yewege imana kwa imana. Unapakaribia Mungu yewe sio Mungu. Chikuye kamwende shushu. Yeye anajidhihirisha kwako kwa sura nyingine. Chikuye kangima ni shore vyote. Anajidhihirisha kwako kama Mungu aweza yote. Shore vyote kisha kikukimbuza. Uvuli wake mwenyezi unakuzingira. Yesa shimo changu. Bwana sifiwe. Ikitu tulikuvuliki. Uvuli inamaanisha nini? Iyo magaze nga. Unaposimama hapa. Ikitu tukishwa kushikaria. Chivuli kinaweza fika pale. Ukuwango iyo ujenga ukanyegera. Manake unaponikaribia. Ikitu tuchanje kiwa kigele hige yao. Chivuli kiko pale nyuma yako. Yesa shimo changu. Amen. Uwoma za kushikamuri mukiwanza kilimo protection. Tayari mecha kusha fika katika ulinzi. Mukiwanza kilimo ulinzi. Katika sehema maina ulinzi. Yesa shimo changu. Amen. Kwenye limana jo nene. Kumkaribia Mungu peke yake.
yake kutukuingiza mulinzi mutanga natufikisha katika ulinzi ulio hali ya juu. Yes, shimacha. Amen. Hallelujah. Amen. Wengerimana mute unakaribia Mungu je? Wengerimana kwa ndo fiziki wazo unamkaribia Mungu kwa sababu uko na shida kanga wengerimana uko na imani kule kwege uko ama unamkaribia Mungu kwa sababu na imani kule kubali kurondelie chose Mungu anasahili kutafutwa kila maagila. Suku imani tishura awayo drafziwa. Sio kwamba Mungu hajibu lako wale wamtafuta wakiwa na shida. Imani kende vile zivyo. Lakini Mungu anataka zaidi ya hapo. Yes, shimicha. Bwana sifiwe. Imani kende kuirondela vile zivyo. Mungu anataka umtafute zaidi ya kuwa na shida. Kuirondela taki watu fise. Umtafute kama hauna shida. Na ujio vile mekani vizi. Hata hiyo nakubalika na pia haubona zaidi. Kwa hiyo imani. Ndiyo utajua kama anaita Mungu. Hadi nao ifunza kubana nao. Hata anataka kuwa na wewe, anataka kushikilia kwa fikra zake. Yesa shimucha. Bwana asifiwe. Inashaka kubana nao. Anataka kushiriki na wewe. Inashaka ubanira nawe. Anataka kuzungumza na wewe. Inashaka ubishi wa mawanga. Anataka kujidhihirisha kwako kwa Yesu unira. Anataka kujidhihirisha kwako. Inashaka kukubira jishi. Anataka kukueleza mengi. Nicho niko na wao ujio kwa kuyegea. Hicho nicho napoeleza kwa hali ya kukaribia. Hicho chifuzo. Umkaribie ukue na haja hiyo kwa mjaya mkaribia. Isa shimucha. Bwana sifiwe. Kugirango uingi kitutu chisho bravyo. Ili kibuli chake mwenyezi. Yore kirigia ya kikukiku. Chidumu kikiku zingila. Kishola kwa ngerima. Uwezu kamkaribia Mungu. Hicho kitutu kireke kukukukiku. Na kibuli kile kikaache kukuzingila. Hani ahi kitutu kidarukira. Na tena pahali ambapo kibuli kitapika. Satana shola kuegea. Shetani hawezi akakaribia hapo. Yesa shimucha. Bwana sifiwe. Shetani hawezi akakaribia pahala ambapo kuna kivuli chake Mungu. Yesa shimucha. Bwana sifiwe. Hallelujah. Amen. Mungira watu wawili. Nakuelezea watu wawili. Umwe aronde imana kwa ajili ya kibazo. Mmoja alimtafuta Mungu kwa sababu kuna haja. Alikuja aronde imana. Mzima atarukwa kikiwazo. Mwingine alimtafuta Mungu bila shida. Usanga vitatukanye chande. Utapata kwamba ni tofauti sana. Mwenye imani watawala usanga vitatukanye. Namna yake Mungu kuwaokoa unapata kwamba ni tofauti kabisa. Yesa shimo chande. Bwana sifiwe. Waombelele ni imani kwa kikiwazo Mungu amitoe Yoshafati. Wa kwanza aliyemtafuta Mungu akiwa na shida alikuwa mfalme Yoshafati. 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 Yoshafati kwa hake zidiye. Yoshafati ilifika wakati ajili kiwazo alikuwa na shida ngongami utaruka nyuza kumtera fanye mbalimbali zilikuwa kuvamia watu wanakuwa na ngoa za kumtera wa wafano watano walikutana wakaja kumwagia ingawenyishi chani walikuwa na kundi la wanajeshi wengi ndege chani ga wa Israeli zilikuwa zaidi ya wanajeshi wa Israeli ndio Yoshafati uva makuu siku ile Yoshafati akapata habari nyumba makura wangu karabali alisikia habari inaishtua. Yesa shimucha. Amaze kumbisho akoli kitu chiza. Aliposikia habari hiyo, alifanya kitu kizuri. Alikabite wenu kwa likiwazo. Lakini kwa sababu kuna shida. Agirumete mungu londera uoraho. Akawana juhudi ya kumtafuta Mungu. Ijo nyevo kura nyanikura nilojofu. Siku hile akakusanya kusanyiko kubwa. Akoranya watu wote mji huu. Akakusanya macho watu wote waliomo katika nchi. Ni mwenye kitumbua chane. Na alikuwa na uoga sana. Kuko na boy kaozi wote alikuwa shoga. Sababu majeshi wake hawangeweza kuvamia kundi lile. Alikongwa kiwete huko ndani mama. Lakini akawa na juhudi ya kumtafuta Mungu. Yesa shimuchana. Amen. Chokingwa katimisi huko isondeshi. Wakachukua nafasi ya muda. Uweza isondeshi. Kila mtu akaomba na kufunga. Barasenga waliomba Bariso ndeshwa namba magunia walivama gunia wakafunga na kuomba hicho kiongo imani rabu simuvugishwa siku ile Mungu akamleta nabii imani rabu kija mrabu mtungi rukoa Mungu akanena neno moja akasema msiogope yohuzo ibandani okimeze endelea ukasome hadithi hiyo imani badiroho tu iwakunesha na Mungu aliwatunuka kawapa ushindi Yesu shimuchana amen akesi tuwasenga Mungu kuhujo mara nyingi tunaomba katika mfano huu imani kukuhaji kiwazo tunakaribia Mungu kwa sababu kuna shida. Kuna shida ya kushtua. Ukachitangwa kufuata kuipito za kurondera imani. Unaanza kujifunza kutafuta Mungu. Ni viza. Ndio ni vizuri. Akukupe kuridhi choki. Lakini sio kwamba ukafanye katika wakati huu. Kurondera imani mbele. Inakubidi ukatafute Mungu kwa kurondera imani kiwazo kitaraza. Ukatafute Mungu bila chama mtu mmoja kaigiri shuti. Na ukue na urafiki na Mungu. Haungoja kitu chisho radio. Ile kiboni chake mwenyezi.
kikaweze kukulinda changamoto zile. Yesu shimo chana. Bwana sifiwe. Hariho uhundi mundu. Kuna mtu mwingine. Gomba ufate ushira kushira ama watu wawili. Ambaye ninataka ukalinganishe watu hawa wawili. Unakilichukuyemo. Na utapata funzo pale. Uhundi igeze utayo kwa ni Elisa. Mtu ambaye alivamiwa ni mmoja ambaye ni nabii Elijah. Yogutu wewe unamwitaocha lami wa kabili. Wafano wa pili unaenda kupata hadithi hiyo. Elisa na wengo hage zigengo ingawa zinaanza kumtera. Elisa siku moja wanajeshi wakamkuja kumvamia. Ingawa nyinyi chane. Ilikuwa kuni ya wanajeshi wengi sana. Wale baba ito na ngoma na kurango, tukaenda tukaenda mwishoro. Wakasema tutaenda usiku. Tumosali hawa tumufuate. Tufike hadi pale anapoishi tukaweze kumnasa. Tusichokiena na kimwe na kimwe ndani. Hana habari Elijah. Nani kwa lakini kumbenya. Na tena hana haja ya kujua. Yesu shimo chane. Amen. Tuchokie isonga uongozi raza. Wanajeshi wale wakaja kuzishika musi musozao yawa. Wakafika chini ya mlima liko kuwa naishi. Maze ngo mugitoni. Ni posa asubuhi yake. Mkozi wa Gehazi ngo arahazara mugira. Mtumishi wake Gehazi akaja na kumpa habari. Urasa makuu. Akamwambia je, una habari? Na habari ya hali ya hakuja. Tazama pale. Haingawezi sinzi tunapuye. Kuna wanajeshi waliyetoka Siria wamekuja kutuvamia. Nisa shimucha. Bwana sifiwe. Hallelujah. Amen. Chorisa koze. Alicho kipanya Elisa. Sinzi mbukatea koze. Sijui alifanya ni. Sijui kwa ya tuweze. Sijui kama alicheka. Aliko mbira murango. Lakini mbiria na Elisa. Ala murango. Beka waluzi. Akasema je, unachua ya pamba. Zia ngaumona. Wanajeshi wale naona. Awa tulikuna wa sumba zili ngao. Wanao tulina ni zaidi ya jeshi lilo naloliona. Awa mbwa ya nchi wa shura kutugira. Akasema wale ya wawezi wakatufanya chochote. Hanungwa wa mfise. Hata sinaoga. Wahungu ni kanda kusenge. Lakini wacha ni kakurumbea. Mamasa wafunguke. Ili macho yako akiloa kaweza ili ukaweze kujua manajeshi wanayetuzunguka. Na uzo mwisho. Ili likuwa ni jeshi la mbingu linawazingira. Hallelujah. Amen. Chomie mbora senga. Kiposa siku ile akaomba. Mkozi na wengo awona ika uzo mwisho za Amerika. Mtumishi wake Gehazi akapata kuona manajeshi wa mbingu. Ambao ni zaidi ya jeshi lile limekuja kwa mamia. Kujaa mesa. Ilikuwa limezingira pahala napo Elisha yuko. Yesu shimo chana. Bwana sifiwe. Hallelujah. Amen. Au karoba matingizo ngausi nenda kuzikonesha. Akasema hata hizo au wanajeshi nitaenda kuwatumikia. Yauka nje bilangeende. Mimi mwenyewe nitaenda na wagilisha mbali kwa kandi. Nitanena neno moja na tena ili ndio yainduka. Mambo yatabadilika. Kiongo anageenda kwa kugana na mkuru ingao. Siku ile akaenda akaongea na akida wa majeshi wale. Wanaenda na mramuta. Alienda akamsalimia. Hawati na maono. Akasema habari. Tunatiko mazimi. Akasema je, mnajua mmepotea? Mazimi ya harusiho. Mmepotea njia sio hii. Kiongo maana amewatero huko. Mungu alikuwa amewafia. Yamenyoa kwa sababu yamenyoa mioyo kwa sababu gana. Hawakujua ni kina nani wanajadiliana naye. Habari. Hawakujua kule waliko. Habata huko ni mwenda wile kinzili. Akasema kujeni ni ukawaongozi ni kuonyeshe njia. Ukawaongozi wa malaika nani cho zili uzilakona. Na tena wanajeshi wale wa malaika wakufanya chochote. Hallelujah. Amen. Uwele umalaika mwewe njini. Kwa sababu ya malaika mmoja. Yani kuneshizonga wa. Alikuwa ameficha wanajeshi wale. Hallelujah. Amen. Mshu mingo Elisa arawashorena. Siku hile Elisa ni waongoza. Awashibere warama kuikia. Alienda mbele wakamfuata. Ya shaka. Aliwapeleka kule na kotaji anakuwa maramazi alipeleka pale kwa haibishi kio kiongo wa wajana awatana leza mwa wajana imgami muli Israel aliwaongoza mpaka ikulu kule Israel kukirimba aliwafikisha ndani ya ikulu tabaki wakimezuia macho yao kuona. Hallelujah. Kaondoka umami awona Elisha shoriye ngaunyeshi chana mfalme aliona Elisha sasa amekuwa komanda wa jeshi wa kuongoza hadi ngadia umami ingere vyagenze akawapa hadithi pale ikulu na kueleza mfalme awanone ndawadile kutereka na miche wote mwenyewe mfalme akasema sawa hao watu wote ni wafanye nini ni waue wote sasa aliko Elisha kwenda Roma na imani Elisha kwa sababu ni mchama mbango benga uosho na kubwa na kute nawa akasema je wewe ungewezaje kupigana na hao watu kwa nasi wanabute hawa watu mtapigana na nini hawa wendu mondumwe mimi nimewaweza nikiwa mmoja. Yesu shimo chana. Bwana sifiwe. Baba direka Daudi ishi. Akasema acha niwape funzo. Kinango wamenyeko ministeri ya Rima. Yesu shimo chana. Bwana sifiwe. Sisi kurukuru mchana kwa nguvu. Je, sijui kama unanipata. Na uze ngodi kwenda kwangu. Ningesema kwamba ninakuamsha. Kinango wamenyeko nguzo kwa Rima. Ili ukapate kujua manufaa ya kumtafuta au tukufu wa Mungu. Hallelujah. Amen. Yesu shimo chana. Bwana sifiwe sana. Nguzo kwa Rima.
manufaa ya kumtafuta. Lakini kwa kitutu chisho na Mungu. Unahitaji kukaa katika uvuli wake Mwenyezi. Kitutu chisho na Mungu. Uvuli wake Mwenyezi. Aona masa shura kuegea. Pahali ambapo kuna adui anakaribia. Au hawa amaraika. Au pako kunaishi kwa malaika. Au hamuhudumu imani. Pako kunaishi utukufu wa Mungu. Au hawakumbishwi imani. Pale kuna kusikia sauti yake Mungu. Au wafugani na imani. Pale kuna kujadiliana na Mungu. Hivi ndivyo sisichane. Hata na baadhi ya mambo mengi. Imani inashaka kuwa mlicho kitutu. Mungu anataka ukadumu katika kigoli. Imani inashaka kuwa Mungu ulimuzi. Mungu hataki ukapigane kila siku. Mungu na Satani ulimuza mungu. Mungu ananiana na kila siku. Aki kwenyewe umahara maoro. Lakini unahitaji kukaa katika nafasi ambayo tulivu ambapo kuna amani. Maoro takilipo manzi. Amani ambayo hayana mshtuko. Hicho ni kimani kushaka hao. Hicho ndicho Mungu anataka kwa. Hicho hicho kamke mwitoshe kuirondera. Kwa ndarugiza ugali. Kutafuta utukufu wake. Na uze kusita kugeni gendo mikora. Nimesema sita kuleta jinsi utafanya wewe. Jinsi ulavizi. Mengi unayajua. Aliko nikota kugira ngomu. Lakini nakueleza. Halinyumunyi shishane. Kuna faida nyingi sana. Kuanzia ubiza ugimani. Kutafuta utukufu wa Mungu. Yetu kwa kuendeleza imani. Tukisema kutafuta utukufu wa Mungu, kuendeleza imani ugayo. Ni kutafuta Mungu mwenyewe. Kwa imani ugayo ni imani ugiza. Kwa sababu Mungu mwenyewe ni Mungu wa utukufu. Ukiona kuonugiza ugimani utaishikilie. Uwezi ukaona utukufu wa Mungu bila kumkaribia. Amen. Kimshoka. Haiwezekani. Kugira ngombone kumunukanaka kwa ugiza. Ili nikaone mtu fulani ni mzuri. Ugiza ugiwe. Ulemba wake na uzuri wake. Viji bila na mwenye atkuenga. Maumbile chisa na tabasamu. Bwana amaze kuegea mbele yake. Ninamkaribia mbele yake. Yesu shirikiane. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Kuegea imani leo. Kukaribia Mungu sasa. Ni kitu tukio chaanze kukikua. Ni uvuli wake Mungu nakuwa umeshakuzingira. Ni kuza kwa mlicho kitutu. Ninataka kuishi katika uvuli. Na unashakujifunze. Hata wewe nataka ukatamani. Kitu cha kawili. Kitu kingine cha pili. Kuegea ubiza ugimani. Kukaribia utukufu wa Mungu. Kulondera ubiza ugimani. Na kutafuta utukufu wa Mungu. Kutuma imana uyibenya. Vina sababisha wewe ukamjue Mungu. Imana yubira wanu wayegera. Mungu anajidhihirisha kwa watu wanaokaribia. Watu wanaokaribia Mungu. Wale wanaoniza ugayo. Wakitafuta utukufu wake. Inavishuria. Mungu anajifunua na kujidhihirisha kwao. Yesu shimechana. Bwana sitewe. Mungu yake imana tangu ukora Mose. Kwa vitu vya kwanza Mungu alianza kumfanyia Musa. Mungu kwa kumusozi. Alivyopanga mlima. Tangu kuivuka. Alianza yeye kujisema mwenyewe kujitambulisha mwenyewe. Ndio simbozi yake imani. Kwa kila kitabu kile ukitelemuka jinsi Mungu alivyomkaribia Mungu tangu akuiso wana wa ia hiyo. Mungu mwenyewe akaanza kujitambulisha kwake Musa jinsi alivyo. Yesu shimchana. Amen. Kando kwa kuimenya. Na tena kule kumjua ni uharuzi mmoja shira. Imani kuishuri. Mungu anavyodhihirisha kwako. Imani kuimbie. Mungu anavyojitambulisha kwako. Uzima ugabura hinduka. Maisha yako yanabadilika. Yesu shimechana. Bwana sifiwe. Kukuimbira vyonene. Kujitambulisha kwako peke yake. Uzima ugabura hinduka. Maisha yako yanabadilika. Wera imaza kukuimbira. Kwa sababu akisha kujitambulisha. Umenyangenugenana nayo. Unajua namna ya kutembea naye. Hallelujah. Amen. Umenyivikunda. Unajua mapenzi yake. Maze ukawikora maze ukagenana nayo. Na unatenda mapenzi yake na unatembea naye. Kani Mungu wa imani hivi zina. Heli mtu yule ambaye Mungu anajitambulisha kwa wema za kumshikana kumunugayo. Kwa sababu tayari ameshapata utukufu wake Mungu. Yesu shimechana. Bwana sifiwe. Ibaya kugiruhudu. Anakuwa amekutuma kuna kwa imani yake kugira kwa tuirondele. Mungu anahitaji tukamtafute. Kugira mtukimbie. Ili tukamkaribie. Kwa imani na hizi. Au sijiseme kwamba Mungu na mtu. Na mazina meshima na hitwa. Najua majina mengi ya Mungu. Hallelujah. Amen. Aja mazina meshina na mazina ya ishuri la wana. Majina yale yote tumeyachua ni yale ambaye alijitambulisha kwa kwa. Na mtu kweo kuishurira. Hata we kuna namna Mungu anaweza jitambulisha kwako. Niteoni uzima ugawe. Kutokana na maisha yako. Niteoni chikugomba kwa. Kutokana na kile anachohitaji kwako. Yesu shimechana. Amen. Hallelujah. Amen. Tulimkikihe. Yesu yavuga ngo tunakumbuka Yesu Kristo alivyosema Abira bigisho wangu mbega abantu wanyitande. Alisema akiambia wanafunzi wake, je, watu wanasema kuwa mimi nani? Kumbuka mazina wamwita. Walianza kusema watu wale majina wanamuita. Karaongi na ngonone na amuita. Kisha akageuka na kuambia hata nyinyi unasema kuwa mimi nani? Leke jamani wavuga. Zaidi ya yale wengine wanasema. Nani mumitabuti? Nani mnasema kuwa mimi nani?
Wengi walitazamana huko wasandola tayo mwanzo sababu waligundua hawamjui amen wengi wako wamefunuliwa utukufu wake hawako wamefunguka macho hata wanaojali ndana na hao ni watu walikuwa wanatembea na Yesu na tujasangira watu walikuwa wanashiriki chakula naye wao imani kuimenya si shoroshi ndio maana inasema Mungu kumjua sio rahisi lakini kuegera kugira ukuu inafaa ukamkaribia ndipo saa yake ajifunue kwako amen Petro mchoge anawango uli Kristo mwana wa imani. Petro zibili akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akakumbuka hiyo jambo. Aliposema neno lile, Yesu alimwambia urumuhiwe. Yesu akasema heri wewe. Ukushoe kumenyoniwe. Kwa sababu umejua kuwa mimi nani. Ukushoe kushiru kizina janje. Kwa sababu umefunuliwa kuwa jina langu. Yesu shimuchana. Amen. Awango urumuhiwe. Akasema heri wewe. Na mahiwe kumenyimana. Ni heri kumjua Mungu. Na mahiwe kuishiru kwa imani. Ni heri kufunuliwa na Mungu. Na maiwe kumenye kinu kimu. Ni heli kujua kitu kimoja. Imani kuishulie. Ambacho Mungu amekufunulia. Mikioni zinagayo. Kutokana na jina lake. Yesu shimichana. Wana sifiwe. Hallelujah. Amen. Umazekoni umejesovish. Umeona ishara nyingi. Alikima na uchakine kuimini. Lakini bado Mungu anahitaji ukamjue. Yesu shimichana. Wana sifiwe. Alikioni kimenyeto. Unaweza ona ishara. Kibira nguwa minimani. Useme umejua Mungu. Alikota kubira nguwa. Lakini nakuelezea kwamba. Alikioni Yawezekana ni ishara tu akimani gomba yuko wege mbele lakini Mungu anataka ukamkaribie Yesu shimichana amen kugea mkuimbie ili akajitambulishe kwako Yesu shimichana amen hallelujah amen harakezi kile Musa ilifika wakati Musa alifunza kuiko kwenye maana kani alitamani kumjua Mungu tena Yesu shimichana amen kukuingia una imani iko ni mtakukanya Sababu aliona Mungu akifanya mambo mengi sana. Hali kitu kimoja imani taribu mgeni. Kuna kitu kimoja ambacho Mungu alikuwa hajamwambia. Yesu shimichana. Amen. Imani namu tuna njiao wangu akakugiri uno. Mungu alisema nimekutumoku. Hani ndabutuni. Na tena nimekutuma. Haina shaka kubanguki. Na tena ninataka ukaitike. Kugira mkwecho mwili. Ili ajibike afanye makusudi yake Mungu. Yesu shimichana. Amen. Alikuwa anataka imani taribu mwisho ile. Lakini kuna kitu Mungu alikuwa ajibike. Yeye mwisho ile kwa imani kubwa. Alikuwa anatoa kwamba ni Mungu ambaye ako na ghadhabu. Yesu shimichana. Amen. Ndiye kimo wa Israeli wako lichaa. Siku moja wana wa Israeli wakam. Baba ndio kosea imani iraraka chani. Walipomkosea Mungu akakasirika sana. Imani kuraka mosi mtarugoa. Alipokasirika Musa akashtuka. Asina kufunza kwa wangu maana ndaji mbele yao. Alitamani tena kusema Mungu ninakuja mbele yako. Kugira ngo ukimbie mshashi. Ili ukaweze kuniambia upya. Mimi ndakumeni. Ili nipate kukujua. Wamenizi na zawe. Ili nimenye njia njia zako. Yesu shimichana. Amen. Akima na kuku kicho kinu. Alikuwa kitu hicho. Amaze akima na kuwango utakine kukumenya. Alija sema anataka kumjua. Mengizi na zawe. Nikajue njia zako. Mengizi na teye. Nikajue jinsi ulizo. Yesu shimichana. Amen. Imani na nizeko chani. Mungu akafurahi sana. Hallelujah. Amen. Imani na mseza na kuwango. Mungu akamwahidi na kusema na inabuza yuko na zoe sura ugena na nami nilikuwa nimesema sitatembea nami inabuza yuko nzo wangu mwanzo kuuma mareo mbali kaka wale mjana nilikuwa nimesema nitawapa mareo wale watu mweko kwa sababu watu walinikosea Mungu nakuyangania kwa hali ambayo siwezi alikuwa mfunje yuko umeingiza dhani lakini vile umetamani kujua njia zangu Yesu shimichana Bwana sifiwe Haleluya. Amen. Inabango ndeme kuzogena na nao. Alimrehemu na kusema nitakutembea nao. Kuzoana na Waisraeli. Nimeahidi kutembea na Israeli. Sisi tumeomba malaika. Sitatuma malaika tena. Hawatozoshana nawe. Ila nitatembea nanyi. Yesu shimichana. Bwana sifiwe. Mbira jisi chani. Alimweleza mengi. Kwenda yifuje kuingia. Kwa sababu ametamani kukaribia. Yifuje kugenda aimenya. Ametamani kumjua tena. Yesu shimichana. Bwana sifiwe. Haleluya. Amen. Hallelujah. Amen. Haya kesho senga. Mara nyingine unaomba. Ofisi yetu kuna senga. Ukiwa na kile unachoombea. Unaona uishiwe. Ukiona umechimbiwa. Kimbira kwa imani. Unasema nimejua Mungu. Aliko hicho ni kimenyeso imani kweli. Lakini hiyo ni ishara Mungu amekupea. Hallelujah. Amen. Ni kweli sakano batoya. Amekuonyesha kitu kidogo tu. Ni kweli si kwa imani bila nesi. Anakuonyesha kama ni Mungu. Aliko hicho kingine. Lakini si hiyo. Haivi ndio ningeomba kukueleka. Kuna mengi anataka kukuonyesha. Umeenda nje. Unapoendelea, mbaifu za kubira vishi. Anataka akakueleze mengi. Yesu shimichana. Amen.
Hallelujah. Amen. Yes, Amen. Nimesema mara ya kwanza kumuhegeri mana mtu anapokaribia Mungu au mgitutu chake anakaa katika uvuli wake au mgitutu chishora mjosi anakaa katika uvuli wake mwenyewe mgitutu nene chitwa mnajua vile kivuli kinaitwa mgitutu chishora mjosi. Hallelujah. Amen. Mgitutu chishora mjosi kivuli chake mwenyewe Yesu shimuchana. Amen. Hallelujah. Amen. Ushozi ushora Yesu wa kama za kuegera. Uweza uwezae yote una ushozi ushora Yesu wa kama za kusanganira. Uweza uwezae yote una kumi kukaribia. Nukike dufsu ngoba. Usiende na hofu. Nukike na winga njira. Usiende na kujikukumbwa ushora Yesu ni kumwe nanji. Ninasema kwamba awezae yote yako pamoja nami. Yesu shimo chani. Amen. Niamini kwa mwishi ishuka utara na senga. Ni pale ambapo vipengele vingi vinajitokeza. Nituona au Elisha ya senga asenga asenga zia na uongozi unge. Naona vile Elisha aliombea wanajeshi wale. Kwa hiyo toge nje ali weekend wewe. Na hange waombea kama watu. Yeye akikuwa anaomba kukusenge, kukusenga bila ngawa simu wa unge. Hakuwa ana haja kuomba deposa maadui zake wakatoroke. Hallelujah. Amen. Hausi oyerai. Hakuwa pale. Yaraki ni kumugisha mbori mikusa. Alikuwa anene neno moja tu. Yesu shimichana. Amen. Kulisho na vyosi. Kwa sababu ya muweza yote. Yari mkikushi. Alikuwa memuzingira. Yesu shimichana. Amen. Hallelujah. Amen. Tureta ni kusenga aluku kiozo kishe. Tupite kuomba kama kuna changamoto. Aliko witoze kuigeri mani. Tuwa hindira kikwazo giza kizoza. Ukingota changamoto ikuje, diyo itakuja. Kwa imani ya kenye kuyege. Sababu Mungu, hakuna sababu kwa kanyi. Aliki wato tuweza kiteweli imani. Kuna shida itakuja na ni Mungu mwenye ameruhusu. Kila mura ya mge niko ukamu kukaige. Hei, akone pamba mkamu utafute. Aliko juu kule kugendoko. Lakini haitakani iwe hivyo. Hallelujah. Amen. Yesu shimo chana. Amen. Bila kumbiki kitu chiza chana. Tunaenda kusikia kitu kingine. Kwa watu wengine imani. Kwa watu wanaimkaribia Mungu. Hallelujah. Amen. Sio kutera kwa wengine imani chana. Kitakufanya ukaribia Mungu sana. Yesu shimo chana. Amen. Yesu shimo chana. Amen. Kwa wengine imani. Karibia Mungu. Vituma uzima uhinduka. Ni chanzo cha maisha kubadilika. Vituma uzima uhinduka. Ni chanzo cha maisha kubadilika. Vituma umuntu apa au yarai. Ni chanzo cha kutoka pahali ulipo. Akimwigwa handi. Na unafika pahali pengine. Chakini sisi tumecha kuchumba. Sijui kwamba utapata pesa. Haiko nagelegeza huku soa nuri. Lakini tajaribu ni kuelezea. Hallelujah. Amen. Uzima gani sios? Kwa maisha ya kawaida. Hivi tumigenda etapi par etapi. Vitu vinaenda kiwango. Hivi tumigenda mungyo kwa process. Inaenda katika mtindo. Hivi tumigenda vijongera kime kukindi. Vinaenda vikiongezeka moja baada ya. Hivi tumigenda vihinduka kime kukindi. Vinaenda vikibadilika moja baada ya nyingine. Ngono uzima mgambi siyosi. Hiyo ndiyo maisha ya kawaida. Kulesi kwa nige, aliyugenda msuri nyuma. Hata kama kuna mengine ya nayerudia. Aiko tulofuki hivi tumigenda ala normali. Lakini tunaongea hali ya. Hivi tumigenda hivi normali. Mabadiliko ambao. Hivi tumisanzu. Vitu ambazo ni kawaida. Hivi tumigenda. Hiyo gira. Vitu vinaenda hatua baada ya hatua. Aliko awa nubege imani. Lakini watu wanaimkaribia Mungu. Hivi tumisho wabu hindu kwa mupu na uku. Mambo ya naweza badilika punde. Yesu shimo chana. Amen. Hivi tumisho wabu hindu kwa pale surprise. Mambo ya naweza badilika ghafla. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mungia vyaha. Mwenye dambi ashabu hindu kumugororosi anaweza badilika kuwa mteule. Akona karoroga toya. Hiyo ni mfano mdogo mmoja. Mwenye ashabu hindu kumugororosi. Mwenye dambi anaweza badilika kuwa mcha Mungu. Uko niko kuegeri imani. Hiyo ndiyo kumkaribia Mungu. Yoratio unakishio umunuegeri imani. Tunaona mara nyingi mtu anajomkaribia Mungu. Yeye mwenye avuze mbukisongo kuegeri imani. Mtu akiwa mtenda dambi akisema nimeamua kumfuata Mungu. Uko nini? Mara hiyo Nyeru mwenye vya hindi kumukorosi. Akiwa mwenye dhambi anakuwa mcha Mungu. Kuna karolagoa ikingine uzimoshia. Hiyo ni mfano mmoja ambao nakueleza kwamba maisha naweza badilika. Mwenye dhambi uhindi kumukorosi. Kubadilika kuwa mcheule. Mcho nikitangaza. Hiyo ni muujiza. Ukishoka kumunwege imana vyo nini. Inawezekana kwa mtu amekaribia Mungu peke yake. Kwa hindi vyo sabiyo kumunagenda. Icha kimwe kivao.
Kwa njia nyingine ingempasa kuacha dhambi moja ikindi kivao nyingine ikindi kivao nyingine ni musimia ya kama majana tatu kama kuna takriban ya dhambi 300 ndio ndio kwa milingo majana tatu ingechukua nafasi 300 Yesu shimucha amen haleluya amen aidi tosha kushikira kuna mambo mengi ambayo unaweza kufungua kwenye imani lakini kwa sababu ya kumkaribia Mungu kumnyanya haidi kumgoro soko lenye dhambi anabadilika kuwa mcha Mungu haleluya amen Yesu shimucha Bwana sifiwe sana nashakufungua kwenye imani nataka ukapende kumkaribia Mungu haimo evidence zote kuna boga kuna zaidi ya yale ambayo nimeeleza Hapo ndipo nasoma Joseph Janis. Siwezi nikataja maandiko kwa kugire mwenyewe. Lakini nakupa hadithi moja. Yesho mazikuyumba. Wengi wameshika pesa hiyo. Mmoja alikuwa Zakayo. Mmoja alikuwa anaitwa Zakayo. Wale kamuri ukite chicha tuni tena hapo katika kitabu cha Luka 19 mstari wake wa kwanza. Zakayo. Zakayo huyo. Yaani muuzima kivyaha. Alikuwa katika maisha ya dhambi. Anatoza kodi mkuru. Alikuwa mtoza ushuru mkubwa. Yeye ndiye ama tax yote. Alikuwa ni anakusanya ushuru wote katika nchi. Hapana radhi. Hapo anamjua Mungu. Kuiba yaliwa. Alikuwa naiba. Mimi ni vitu tutaanze. Na unyang'anyi na mengine hatuchu. Alikisha kwa wakati mme. Kwa sababu dhambi haiwezi kuwa moja. Yaani mnyaha. Alikuwa mtenda dhambi. Haleluya. Amen. Siwa la vizi wengine. Sio yeye peke yake alikuwa anajua na community tayari mizi. Hata jumuiya ilikuwa inajua. Unaumia vyaha. Alikuwa mwenye dhambi kupindukia. Ila kwa hiyo ajishije. Hata alikuwa amefanya dhambi kwa misali. Lakini dhambi zilikuwa zimechukana na wengi. Zilikuwa na dhambi zilizokuwa zinajulikana. Zilikuwa zinajulikana mtaa. Alikijekimu. Lakini siku moja alitamva makuu ya Yesu. Alisikia habari za Yesu. Ichoni musumu siku moja. Aliyemvia akafikiri alikuwa mgenje kurawa umuntu wavuga akasema nitaenda nitazame mtu huyo mwashio kwa yarumba imejesesa kora yawezekana na alikuwa anasikia habari za Yesu na kuja ngo wite ukukurikira nikimenyeza nimesema ukashuhudia kwa ndugu kwa kishangwe sio kama kila kitu kapuuzie wewe imani ile kadi wewe tano sababu Mungu anaonyesha vitu vya kawaida tofauti Mungu anajidhihirisha kwa kila mtu choge akunikira na imejesesa genda na kona siku ile akafuata ishara zake Yesu agenda mbalifuga alikuwa anasikia wakiitaka hata mambo yanaenda kuvirabira akasema mimi mwenyewe nitaenda kushuhudia mbuga akasema nitaenda kushuhudia wanao yasema nione ya masomo yangu nione mat ana kwa ana sivyo amdira kusa sio bila wanaeleza tu niko na njenegere nami nitakaribia haleluya amen kiongozi wa Yesu yakaragenda siku ile Yesu alikuwa anatembea yakaragenda alikuwa anaenda alikongoza Zakayo akamkurikia Zakayo akamfuata Ya yeye kuna watu wengi chane Yesu. Alikuwa na umati wa watu wengi sana. Wao wao mnini chane. Ilikuwa ni foleni kubwa sana. Mtu atakaye tayari kushora kuona Yesu. Kutokana na foleni ile Yesu atakaye hangeweza kuona Yesu. Alikuwa anazingirwa na umati pale. Mira bora kwa mko aone Yesu. Ilikuwa ni ngumu kwa sababu yeye alikuwa mfupi kuona Yesu. Zakayo anasanga ni mtu mgufi. Biblia inaeleza kwamba Zakayo alikuwa ni mfupi sana. Yesu shimicha. Amen. Hallelujah. Amen. Akijojos. Lakini hayo yote Zakayo wangu kuliko sisi lakini kuingia Yesu. Zakayo akasema ninahitaji kumkaribia Yesu. Kumuonea. Ninataka kumuona ana kwa ana. Yesu shimicha. Amen. Yaani kikweli namba. Kitu kisikuzuie. Yaani kikweli namba. Kusikuwa na kizuizi. Au ni namba mizirengane. Pita vizuizi. Unataka kuitwa zinamilia. Usikue na chama kwa nini unaendea Yesu kute. Useme mimi nitakuta kwa Mungu. Haina namba mimboni mbele. Kuna vizuizi vilio mbele. Nafanya fiste. Sina muda. Sizi kusenga. Sijui kuomba. Hivi kwanza vya bizi chane. Bizi sababu vingi sana. Yesu shimucha. Amen. Aiko nao milango na namba milimwe. Lakini nakueleza kwamba hakuna kizuizi chochote. Ambacho kinakuzuia mkaribie kuteri namu piga hatua ukinango urushio kuegera ili ukazidi kumkaribia ugiza bimana ukaribia utukufu wa Mungu Zakayo agenda siku ile Zakayo akaenda amaze ugenda kwa imana imoha chimvino alipoenda Mungu akampa wazo ingira kwa imana ya mai chimvino chiza nafikiri ni Mungu alimpa wazo ile isiga ni kimwe akasema kinachobaki ni kwa Yesu shore kumbona ili Yesu mimi akanione nianze kwenda muona sababu mimi si cha kuona lakini nitasimama mahali
kugira ngo yestambone ili yesa kanione ukataja mwanadamu mwenovuga hata kama sitanena leo moja kwa yestambone lakini yesu ataniona yango atuka kugiti siku ile akapanda kwenye mti ngo ashikano aligiti akafika mahali ambapo kuna mti yaragiwa maigo ni alimuga lagwa alitunukiwa kukukua changwani aligiti kulikuwa na mti yesa shimicha bwana sitewe aligiti kishwa shaura kurira kwa kuna mti ambaye angeweza kupanda kichoge mbora tunga kumashami siku ile akapanda hadi kama tawi kushika juu mashami alipopita chuk alipofika chuk kama tawi yesu ngaramuona yesu akamuona na yesu amuone kwenye nyimbo chise juu mashami sio kama yesu alimuona alipofika kwenye matawi alimuona chifuza kugenda kumrawa alimuona alipodhaminia kwenda kumtawi yesu yesu afata programa shashi yesu akabadilisha kawa na kipengele kipi ungendo anawagalika akakomesha safari yake pale kwa Zakayo kwa sababu ya Zakayo hicho kilingo arahamagara Zakayo wangu Zakayo alimuita akasema Zakayo ururuka vua ugunyeni shuka kwa upesi sasa ugunyeni ndio vile hindi tu mambo yamebadilika sasa usije kurara iwawe leo nitalala kwako Yesu shema chana amen niko na ubiyo yote inambo kurondera imana ndio niwaleza unapopiga hatua ukitafuta kurondera ubiza bwana unapopita hatua ukitafuta uso wa Mungu Mungu bwana niite hili nambo kwa kuegera Mungu naye anapiga hatua kuja kukukaribia Yesu shema chana bwana asifiwe imana ite hili nambo kwa jinsi chana Mungu anapita hatua mingi ili akupige chomie ngo imana siku ile Mungu ndapo akapita tu Yesu alikuwa kuibusi ndani wawe Yesu akasema mimi leo nitakuambia ndoko nini na ilikuwa hivyo Yesu hauni mniasiye kumfundisha Musa hakuongea na mtu yule mwingine wewe haroni mtamueleza chane sawa alikuwa ameona mtu amefurahisha moyo wake ngo aganira na Zakayo majambo mengi alijadiliana mambo mengi sana na Zakayo siku ile naye ungira kuli kuli mtima wewe.